Nu era de conița, nu e ferva. E slab. Elevane conița, nu era ce. Era de conița, nu e. Trip, mi li copa și angu, 2000. Baba yangu ako na deni ya shosho yangu ya 2000. Alafu shosho yangu pia ako na deni ya mamangu ya 4000. Sasa alafu mamangu kuna ile deni alikuwa amekopa na mama wa chama ya 6000. Sasa in total zitakuja zote unipe 2000. Wakisha nirudishia wote babe. Sina. Utaenda kutumia. Sina. Hai. Mimi sina. Sidi 20 bob. Nataka kuendea credit. Credit hebu angalia. Sina. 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 Ai, babe, kwani hakuna siku unakoma na pesa hata? Mimi sina anga pesa.